Clay. Katika hii channel ya Elie Clay tutajifunza nadharia ya mziki hatua kwa hatua, na ninapenda kukushauri sana, penda kusubscribe, kucomment pamoja na kulike ili uweze kupata video mbalimbali ambazo zitakuwa zinaendelea, kwani tupo mwanzoni kabisa. Nadhani tutajifunza vitu vingi sana katika hatua moja moja. Leo ninakwenda kuelezea music theory grade 1, yani hatua ya kwanza ya mziki na vitu gani ambavyo vinapaswa kuwepo katika nani sehemu ya kwanza ya mziki. Staff and notes, bass clef, accidentals, time name of notes, time name of rests, dotted notes, time signatures, beam notes, third notes, tones and semitones, major scales and degrees, key signatures, intervals, tone triads, rhythms, dynamics, cymbals, foreign times, handwriting, music, practical exam, and we can tutaangalia 5 mistakes in grade 1 theory music. Kwa hiyo unakaribisha sana katika vipindi hivi kila siku, usisahau kucomment, usisahau kusubscribe ili uweze kupata video mbalimbali. Asante sana, kushiriki kwako ndio kufanikisha hili jambo. Barikiwa.